Nani kwenu wameshajiua? Wote. Wote. Babako kwa. Yani babako akasema. Mamako akakufia kwa nini? Mgoja. Kulungu mmoja wawili, sister amealua dharaka, na brother angu akuko dharaka. Si nyumbani akula mtu. Ni wewe tu? Mimi. Una brother, una sister? Wako huko dharaka, na mimi katoa kuhuko, likuwa naishi dharaka, nikakuja Mombasa. Wale wamechua kwenye ni wangapi? Mama, baba? Shosho, babu. Na uncle. Mungini wabaki. Mkujua? Wale mungini wabaki wazimu, ameenda Nairobi. Akakua wazimu, nani huyo? Brother, babangu, uncle yangu. Uku nakaa wapi Mombasa? Pole. Come on, devil, come on, come on! You spirit of death, out, out of the body, out of the body. Get up you, kifo. Umejificha api kifo? Kifo, umejificha api? Kwa kini. Kifo, umejificha kwa kini. Eh? Umetumwa nani hapa? Hakuna! Hakuna mtu amekutuma. Aya, chukua mizigo, chukua kifo yako. Chukua kamba, toa kamba, toa kifo. I said this man free. Welcome back. Hii dunia sasa ni ya uhai. Unasikia namna gani? Sikia ni kama pesi. Sawa. Kuna kitu kimeondoka kwako. Kipo kimeondoka. Nilikuwa nasikia uzito uzito hivi lakini kwa sawa. Eh? Kwa nasikia uzito uzito lakini kwa sawa. Okay, kwa hapa. Kwa hapa. Okay. How are you? I'm fine. You are the... Hiyo story yote unajua hiyo? Najua. Ameshajaribu ku attempt to commit suicide. Mara mingi. Na ulikuwa na shida gani? Mi shida ya kichwa, meno pia. Hata nikiingia kichwa ilikuwa inanuma hapa hivi. Kitu inapita. Kichwa ilikuwa ina. Come out. Come on. Come out you demon. In the name of Jesus. I paralyze your power. In the name of the Lord. In the kushika. Come out of the spirit. Go. Enda. Na usikanyaga tena kwa ngaka. 1, 2, 3. You are free. You are free in Jesus name. Simama uingie kwa dunia nyingine. Father, in the mighty name of Jesus, from now, I declare and I decree, the old is gone. In Jesus' name. Kuja, unasikia namna gani? Isikia niko sawa. Hiyo kitu ilikuwa ina unasikiaje? Sasa sisikii kitu. Imeenda. Imeenda. Umeisikia throughout hata ukiwa pale? Bana isikia mimi mara mingi kila siku nanunua mara moja. Imekuwa tu dawa yangu mara moja kwa sababu kichwa inaniuma ikitoka hapa huwa inaanza hapa siku ikiendelea nafika nyuma nikinunua mara moja inapoa dakika kadhaa inaanza tena. God bless you. Mungu akubariki. God bless you. Now mmelala namna gani? Melala vizuri. Melala vizuri. Yeah. Ulikuwa unatamani kukufa ama what's that? Nilikuwa nakaa, naona sina maana, nakaa, nafikiria tu kujua, nachukua kamba naenda kujianika kwa mti, nikifunga, ile kamba inakatika ama inafunguka hapo juu, naanguka chini. Nachukua na kunja vizuri, naenda na iweka kwa nyumba. Now, unachukua kamba? Ndiyo. Juu ya mti? Ndiyo. Unajirusha? Najanga, alafu ile kujiachilia tu hivi, na shuka hivyo. Na kamba? Nashuka nayo. Oh, inafunguka kule juu? Si hapa ya funguka. Umejaribu mara ngapi? Mara mingi, zidi 20 na. Mara 20 na? Ndiyo. Umejaribu kujua na kamba? Ndiyo, na skufi. Na umejaribu gani ingine? Kamba? Ni kija kwa kamba, ilikuwa nakunywa dawa. Na si, nipeleka kwa hospitali mara moja. Hiyo ingine ilikuwa napatiwa maziwa, vitu zingine hata sijui nini mpaka napona. Sasa hiyo unafanya ni kwa msitu ama ni kwa nyumba? Sengine kwa nyumba, bibi alikuwa amelala na amka, sijui nini ananiambia amka. Kwa jinyonge?
Eh, alikuwa amelala na amka ndio anajinyonga. Kana ukilala haukuwa na stress. Ah, sikuwa na stress. Amka tu mara moja ati utoke kwa dunia. Nasikia tu kitu niambia amka ujinyonge utoke. Mwache yeye. Sasa hiyo ni toto ama ni kwa hebu tuulize bibi. Bibi habari yako? Nzuri. Umesikia vile mzee amesema? Yeah. Ni kuota naota hiyo story anasema ama ni kweli uliona? Ni ukweli mara mingi sana nimemshuhudia. Wewe umeshaiona hiyo kitu? Yeah. Eh? Nishaiona. Usiku unakuta mtu akokule juu. Mimi sometimes nashtukia tu ameamka na nafikiria ametoka nje. Kutoka kwa kitanda napata anafungilia kamba huko ashajiachilia. Kamba yenyewe inafunguka. Zingine zinakatika. Ngoja. Si umeamka? Yeah. Tuseme umeamshwa na Mungu tu maana hiyo siku amka. Umeenda hapo hivi ukakuta kamba iko juu. Eh. Unamwambia nini? Unapiga nini? Namuuliza nini tena inafanyika? Anambia yeye hata ajui ni nini anaanza tu kulia. Anaanza kulia? Yeah. Ni mara ngapi umeona hiyo kitu kitendeka? Mara mingi sana. Sasa mkakuja hapa. Yeah.